Mtazamaji wangu, karibu tena tujifunze pamoja. Kama kawaida, leo tunaangalia aina mbili za akili na huduma za hizo akili ama huduma zao. Kuna aina mbili za akili. Kwa hivyo ina maana kwamba kuna makundi mawili. Kuna wanaotumia akili ya kukariri, kuna watu wanaotumia akili ya kuhariri ama kuedit. Kwa hivyo hatuwezi fanana. Usitarajie watoto wako wote wapate A ama wote wapate B. Kwa sababu wote hatujakuwa wote na akili ambayo ni sawa. Kuna wale ambao wana akili ya kukariri na kuna wale walio na uwezo wa akili ya kuhariri, kuedit ama kutafsiri. Wapo. Kwa hivyo tukijifunza hivyo na tukipata hiyo picha, huwezi mhukumu hata yule ambaye alipata ile alama ambayo ni tofauti na alama ya yule mwingine. Wote ni wako ama wote ni watoto wako. Utarajie kwa sababu nani, mbona nani na wote umesoma darasa moja na mbona hujapata alama kama nani? Ndugu yangu, sio kazi yako, tuache kuhukumu. Kuna akili ya kukariri, kuna aliye na uwezo wa akili ya kuhariri. Tutaangalia hali ama faida ambayo inapatikana kwa huyu mtu ambaye anatarajia apate yeye, lakini anaanguka mkiani huo, lakini hawezi anguka mkiani wa maisha kamili. Huyu atapita maisha mtiani wa maisha kamili, na ndiye ikiwezekana hata atamwajiri huyu aliye na sadia simamisha A, aliyepata B ataajiriwa na huyu. Akikaa vizuri, huyu atakuwa mwajiri wa huyu. Huyu ataenda kusoma, atakuja na PhD yake, labda atakosa kazi mahali pengine, lakini atapata kazi kwa kampuni ya huyu alianguka huyu. Tusome hali hizi. Akili mkariri, ambaye yule ambaye ana akili ya kukariri ana taaluma, na maana kwamba yeye ana taaluma ya kile ambacho alijifunza. Kwa hivyo yeye anatembea na taaluma na mafunzo, ndio taaluma yake. Kwa hivyo anakulia taaluma, maisha yake ni kwenye taaluma yake. Lakini huyu mwenye akili ya kukariri ana kazi tayari. Yeye apewe kazi, asipewe kazi na mtu, anaweza tengeneza kazi toka ndani. Ina maana yeye anatembea wakati wote na kazi, hata hahitaji kuajiriwa. Mwenye akili kwa hali ya kuhariri, kwa sababu chochote ambacho napita mbele ya maisha yake yeye anatafsiri na anapata picha. Anaweza okota, anaweza fanya kazi hata mahali ambapo hakuna kazi, na yeye anatengeneza kazi. Huyu ni yule ambaye ana akili ya kuhariri, ambaye labda tena tutasema watu wa dunia hii watasema ni mjinga, sijui nini, na kumbe ndiye mwajiri ya yule ambaye alikariri. Lakini huyu anaweza kuwa mwajiri wa huyu. Kitazama tu vizuri katika maisha, tapata walio na akili ya kuhariri ndio boss ya wengi walioenda, waliopata alama za juu. Mwenye akili ya kukariri anachota kutoka kwenye mantiki. Chochote akitaka majibu yoyote, akitaka majibu katika maisha yake, anapata katika logic, katika mantiki. Kwa hivyo anatumia mantiki kujibu masuala ya maisha. Lakini huyu anajibu maisha, anachota kutoka kwa maono. Na maana kwamba matatizo ya kwake tu ya maisha, akitaka kujibu maisha, maisha kamili, anajibu na anachota kwa maono. Ndiye anapata majibu kwa maono ya maisha huyu. Huyu anaye kariri anatumia maarifa, mkusanyiko ya data, mambo yaliyofunzwa shuleni na marafiki, wazazi, mkusanyiko ule wote unakuwa taarifa kwake. Sasa akitaka kupata majibu katika safari yake ya maisha, anatumia taarifa, mkusanyiko wa taarifa, mseto ule wote. Yeye anatumia taarifa, anaendesha maisha yake kwa taarifa. Akitaka majibu fulani, anatumia taarifa. Naweza enda hata kuangalia notes, anaangalia taarifa toka ndani ambayo yeye amejifunza, anatumia taarifa kujibu maisha. Huyu anatumia kipaji. Wasanii wangapi wajasoma wajafikia kiwango chako? Leo hii wameajiri wangapi ambao wajaenda hata shule? Sijakwambia usiende shule kwa sababu labda pengine una hii akili ya kukariri, na huyu mahariri labda pengine sio wewe. Soma, kwa sababu pia inahitajika mahali, kwa sababu bila pia kujua kuandika bado itakuwa ni tatizo lingine. Naenda shule. Lakini kile ambacho najaribu kuleta picha ni kwamba tusimhukumu hata yule ambaye
hajafanikiwa kupata kiwango cha huyu kwa sababu akili ni tofauti. Kuna huyu aliye na akili ya kukaa mahariri, kuna huyu akukariri. Huyu anapata mantiki. Ile logic inatembea ndio huyu anatumia. Huyu anafuata mwemko katika shughuli za kwake. Huyu mahariri. Huyu ana haja na ya nje. Wakati wote huyu mkariri anataka kujifunza kutoka nje. Ndio maana nimesema ana haja sana na vitu vya nje. Na maana yeye kwa sababu ni mtu wa kukariri, hana haja kujifunza kutoka nje wakati wote. Nataka mambo yatoke nje. Lakini huyu mahariri ana haja na vitu vya ndani. Kwa sababu hata ndoto ni ndani, hata maono ni ndani. Kwa sababu yeye anashughulika na ndani, ndio maana anategemea maono sana sana kufanikisha safari yake, kufanikisha maisha yake, kupata majibu ya maisha. Kwa sababu yeye anaoperatea ndani sana sana. Huyu mkariri anazingatia mitazamo ya watu. Labda pengine mtu akija anamwambia yeye tufanye hivi, tufanye hivi, anazingatia mitazamo sana sana. Lakini huyu anazingatia hatima, destiny yake. Ni wapi? Anazingatia kwamba hata kama niko hapa lakini nitamalizia pale. Huyu anaweza hata badilisha direction akipatana na watu, sababu wakati mmoja anatarajia kutoka nje kwamba hawa wenye wanakuja kuniambia ndio wale watu ambao wataniambia ukweli. Kwa hivyo yeye anazingatia mitazamo, hata wakati mwingine ataelekezwa vibaya, sababu anapenda mitazamo ya watu. Nasikiza achana na hii biashara, anza hii, anaanguka sasa. Kwa sababu yeye anatarajia kutoka, anatumia, anategemea mitazamo ya watu. Lakini huyu anatumia hatima yake kwamba hata nikianza hii lakini najua tamalizia pale. Huyu mkariri ambaye yule ambaye aliye na akili ya kukariri anapenda mjadala sana. Akilemewa, akiona maisha yamemzidia, ameenda vibaya, anaenda anafanya kikao na watu wengine. Oh, stress, hii nini na nini, sijui nitafanya nini, nitajinyonga, nitafanya hiki na hiki. Angalau wapate nasaha ama kushauriwa na yule ambaye anaketi na yeye. Kwa hivyo inamaanisha kwamba anapenda mjadala sana. Anataka, anatarajia majibu yatoke kwa wale watu wengine ambao yeye ameketi na wao na kuelezea shida zake. Kwamba nina shida hii, nina hii taabu, nina hii na hii na hii. Kwa hivyo anapenda mjadala sana. Lakini mhariri ama huyu editor, mtafsiri huyu, anapenda kujiuliza maswali. Kwamba hata hii shida nitasuluhisha na kupata jibu haje, kuliko mimi kuwalalamikia watu kwamba wanisaidii. Napaswa nifanye nini? Anaangalia upande wake wa maono, anapata majibu. Hajafanya mjadala na mtu yoyote, lakini anachangaza watu kwa sababu maisha yake yanaendesha vizuri, maana yeye anatumia connection ya ndani kuliko huyu. Tumejifunza kitu tena. Kwa hivyo hii sehemu ni sehemu ya kwanza. Tutajifunza kuna mengine mengi sana kuhusu haina hizi za akili jinsi inavyofanya kazi kwa makundi mawili ya watu. Ndio maana nitakurudisha kusema usimhukumu hata yule ambaye hajafanikiwa katika masomo, hatafanikiwa katika masomo ya maisha. Kwa maisha kamili yeye atakuwa labda kaina kamwajiri wa huyu. Kwa sababu kuna kusoma na kupita mtihani, lakini imaanishi kwamba umepita mtihani wa maisha. Na wanaopita maisha mtihani wa maisha sana sana ni hawa. Kwa hivyo nakukaribisha tena tujifunze pamoja. Hii ni sehemu ya kwanza. Kwa hivyo tutakuja kuangalia tena sehemu ya pili, tukiendelea kuangalia akili hizi zinafanya kazi namna gani katika makundi yale mawili. Kwa hivyo nakukaribisha tena tujifunze. Asante.